kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza. Mama, mimi ni mwanao wangapi? Kwa Kiingereza. Kikristo na Kikristo. Sasa maswali gani tutaulizana jamani? Mama, mimi ni mwanao wangapi kwa Kiingereza? Mama, mimi ni mwanao wangapi? Sasa kwa jamani, hebu tuongee ukweli jamani. Kwani ilikuwa lazima mambo ya Kiingereza? Producer sasa. Jaribu nini bwana? Kwani lazima watu ongee Kiingereza hapa? Lazima tu ongee Kiingereza. Hata mwana wangapi kwa mwana wangapi vipi? Kwani si ongea tu hata Kiswahili? Kwani simseme Kiswahili? Producer. Wa nimekumaindi mwanangu. Producer katuponza. Nimekumaindi. Oa mwanangu, kama mmeshindwa kuonyesha kipindi mnambie. Sawa? Kuonyesha mwenyewe. Sio mtuambie mambo ya Kiingereza vya nini hapa? Kwa hiyo ni nyimu ndo majikuta wale wa shule sijui. Oh, tafuta X. Ukienda X unaiona hii hapa, tafuta X. Ndio nyinyi mnatoa. Acheni mambo hayo. Kwa hiyo bwana, sio mambo ya Kiingereza sitaki. Sitaki mambo ya Kiingereza ise. Oya, hebu atokeni. Namba ondoka. Oya, namba ondoka. Ondoka. Hebu twendeni na kipindi peke yangu. Umefukuzwa. Naomba twendeni na kipindi peke yangu. Ondokeni. Ajiulize swali sasa. Oya. Mama, mimi ni mwanao wa 4. Imeisha hiyo. Choka.